Hi guys, welcome so much to my YouTube channel. Na kama mnavyojua nilikuwa nimesema kwamba ninasafiri leo, lakini ninasafiri leo ninakuja kuna mahali ninakwenda. Lakini nimeshafika kwenye kituo changu cha kwanza. Maana natoka Dar es Salaam Julius Nyerere International Airport na kuja kituo cha kwanza, kituo cha pili alafu nitafika kwenye sehemu yangu ninayokwenda ambayo wanasema destination. Kwa hiyo kituo changu cha kwanza ni Doha na nimeshafika Doha. Nipo wanasema Hamad International Airport, tumesha tour na this place is beautiful. Jamani ni kuzuri bala. Na kwa sababu sisi tupo kwenye transit hatujatoka eneo la airport. Bado tupo airport tunasubiria muda wetu wa ndege ufike, tuchukue ndege yetu ya pili tuweze kwenda kituo kinachofuata. Kwa hiyo nilikuwa nimepromise kule kwenye Instagram asubuhi, of course nilirekodi video nikiwa Dar es Salaam, nikiwaambia kwamba nitawaleta pamoja na mimi. Yaani huku nakoenda mtakuja pamoja na mimi kimtandao. Na nikasema nikifika Doha nitawaambia kwamba nimefika. Kwa hiyo hapa nataka niwaambie kwamba nimefika Hamad International Airport na ni kuzuri kweli kweli. Maduka ni kama yote. Wale mabrands mnaowajua, Gucci, sijui nani, maperfume, masa ni kama yote. Kwa hiyo nataka niwape experience ya ndege. Ndege yetu ilikuwa almost kama ya masaa. Sababu tumeondoka saa 5, tumefika saa 11. Saa 5 asubuhi, tumefika saa 11 jioni. Lakini ilikuwa ni very relaxed, tumetulia kule juu. Na hata wakati wa kuland, nimeshangaa imeland, sijasikia ikigonga ground ti kama tulivyozoea. Huwa zinagonga ti, yani ime very slowly. Na watu walikuwa wengi sana mchanganyiko, kwa kuna Watanzania ambao wamekuwa sponsored na Chamber of Commerce, Tanzania Chamber of Commerce, wanaenda kwenye maonyesho China, tulikuwepo na wazungu na wachina, yani kwa kweli it was all inclusive. Na mimi nilikuwa nimepata friend mmoja anaenda Morocco, alikuja Tanzania kwenye kikao cha mazingira. Kwa hiyo the flight was good. Chakula ni kila saa, yani nimekula mpaka basi. Maana unakaa hivi unaletewa juice, unakaa hivi unaambiwa mom there's chocolate snack, unakaa hivi mama kuna wali na kuku, mama siku paka kuna muda unakataa unawaambia no. Lakini pia mimi sio sana mtu wa kuangalia movie, lakini surprisingly nimeangalia movie tatu, nimeshangaa sana. Na moja ilikuwa inaitwa 1 billion haste, ni uwizi wa ulitokea kwenye benki ya Bangladesh. Nikaangalia nyingine to some sort of like a romantic movie, alafu nikaja nikaangalia nyingine ilikuwa ni investigative movie, ni detective. Kwa hiyo nimeangalia movie tatu, you can see how long the safari was. Kingine hapa Hamad International Airport, jamani tumekuta Waswahili ni wengi. Yaani kama ni kazi na unamuona tu hivi, unajua huyu kama sio Mtanzania, basi huyu ni Mkenya. Yaani tumekuta wa Kenya. Wa Tanzania bado hatujamuona Mtanzania. Tunamtafuta Mtanzania mmoja, lakini hatujampata bado. Ila wa Kenya wako hivi. Kwao tumepiga story. Yaani tunaongea Kiswahili kama tupo sijui wapi. Yaani kama tuko Afrika. Tumeongea Kiswahili kuanzia walinzi wanaoangalia mizigo, wanaotu check in, wasafishaji. Kwa hiyo tuni mambo poa, vipi? How are you? Yaani ni hivi hivi, lakini wa Tanzania sijui wako wapi. Hivi wa Tanzania hawafanyi kazi Doha jamani. Hamna mtu anafanya kazi huku, sijajua, lakini ngoja nitafute. Nikimpata Mtanzania akikubali tutamrekodi, mumsikie anasemaje. Kwa hiyo hapa tupo mpaka mida kama ya saa 7 usiku, nitakuwa na catch my flight to the next destination, lakini nitakuwa sijafika sasa. Natoka kabisa kwenye hili bara la Asia sijui litakuwa. Naenda lingine, kwa hiyo nimetoka Afrika, nimekuja Asia, kuna mahali kwingine naenda. So nimesema nitawapa updates na hizo ndo updates. Niko Doha. Karibuni Doha Hamad International Airport. We'll be right back.